Kuna kitu kinahusu kuamka asubuhi na mpango unakuwa ni mmoja tu. Songea mpaka Dodoma kwa siku moja. Pikipiki moja, hakuna backup plan na distance ni zaidi ya kilomita 600. Sasa kabla tujaanza safari lazima nikwambie ukweli mchungu. Simu yangu ambayo nilikuwa nataka nirekodi kuanzia Songea mpaka Dodoma kidogo unaona ilikuwa ina fail battery yake na nikashindwa kurekodi kutoka Songea mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo safari yangu nilianza kuirekodia nilipokuwa nakaribia kuingia Madaba, na as a matter of fact kama hapa ninapoanza kurekodi nilikuwa tayari nimekwisha kufika Madaba, na hapo unavyoona nilikuwa ndio naingia milima ya Lukumburu. Now sasa trip tuseme ilianzia rasmi Madaba, lakini even though nilianzia Songea lakini Madaba ndipo nilipoanza kurekodi. Hapa kama unavyoona ukifika Madaba kuna milima inakuambia karibu. Hii milima inaitwa milima ya Lukumburu. Na cha kwanza nilichokiona ni ile setting nzuri. Unaweza ukaona kama vile yani uko katika sehemu ambayo ipo very peaceful. Ingawaje nilikuwa nimeweka earphone nasikiliza muziki taratibu, sio muziki mkubwa kwa ajili ya kusikia pia magari na inabidi uwe aware na barabara ilivyo. Kwa hiyo kuna kaukungu kwa mbali na baridi ya hapa jamani ni kali sana, sio kidogo. So hapo nipo naingia Lukumburu nikiwa natokea Madaba. Hii barabara ambayo inasifika sana kwa kuwa na kona nyingi sana, lakini cha ajabu kwenye pikipiki bwana, hizo kona hutoziona, ule ugumu wa barabara hautouona. Nadhani kwa sababu pikipiki ni ndogo na unapita kwa raha. Kama unavyoona hayo malori hapo ni mengi sana, huko na malori mengi sana ya mkaa, na malori mengi ya mkaa yanaendeshwa na vijana, na unajua vijana kidogo unaelewa. Hapa naingia zangu Njombe sasa, na Njombe inakupokea na miparachichi. Hiyo miparachichi mpandwa kama vile yani Njombe is very beautiful. Sikuweza kusimama kupiga picha wala sikuweza kuingia zaidi ndani kwa sababu nilikuwa na lengo moja tu, kuwahi kusafiri, na nilikuwa natamani imalize hii safari kwa siku moja. Na kama mnavyoona njia kidogo ya kuingia Njombe huwa ina mashimo kweli yani. Kwa hiyo hata hapo ukipita na basi utaona basi limepunguza mwendo, nadhani mnaona barabara hii. Kwa hiyo ni sehemu ya kuwa makini, na hapo ndipo tulipokuwa tunaingia Njombe. Na uzuri ukiingia Njombe mandhari huwa inabadilika ghafla, na milima ile mikali ya Madaba inageuka kuwa mashamba ya maparachichi. Kwa wale ambao wamepelekwa shuleni kwa na shule za mabasi mnaita avocado, lakini sisi tunaita maparachichi. Nilipita bila njia ya Njombe bila kusimama, sikuwa na muda wa kuegesha na kununua vitu, ingawa na kile roho ilikuwa inataka kwa kweli. Nikaendelea nikapita shamba za maparachichi kuangalia view nzuri, even though hiki ni kipindi cha kiangazi kwa huu kanda wa huko, lakini Njombe is beautiful. Yani Njombe ni ya kijani, Njombe inavutia sana. Sasa hapa nimeingia Njombe, na kama mnavyoona hicho kibao kinavyoonyesha hapo, nilitamani sana nisimame Njombe kidogo nipite nikaangalia level ya mafuta, nikaona bado inatosha. Nikasema sidhani kama ninaweza nikapoteza muda kuingia Njombe. Nikasema ngoja nipitilize hapa. Sasa nikiwa natoka Njombe, na ukiwa unatoka Njombe kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho nakipenda kukitizama, ni yale mashamba ya chai. Ukipita kwenye yale mashamba ya chai bwana panavutia. Okay, ngoja nifike kwenye mashamba ya chai nitaonyesha. Hapa nikiwa naingia Njombe sasa. Okay, now tunaondoka Njombe. Hapo utakutana sasa na mashamba ya miti. Ukanda huu bwana, mashamba ya miti mengi na yanavutia sana. Ila usione tu yale mashamba ambayo yamekatwa, unaweza ukasema watu wanaharibu mazingira, lakini hilo ndo shamba la chai nilikuwa nawaambia. Shamba la chai bwana limekaa kama kapeti fulani la kijani. Nzuri kweli, panavutia sana hapa. Nimesahau hii shamba lilikuwa linaitwaje, lakini njia ya kutoka Njombe kuelekea Makambako mandhari ni nzuri sana. Lakini hapa bwana, ukiwa unapita asubuhi jitahidi sana usivue hiyo helmet, maana baridi yake ni hatari. Very well. Hasa hapa tukaingia Makambako.
Ni moja wapo ya vitu ambavyo vinakupa breather kidogo hata kama ulikuwa hujakusudia. Nikarekodi ninavyoingia mjini. Makambako ni kamji kadogo lakini kamechangamka. Naona bodaboda wakiwa wengi wanaendelea na shughuli zao. Yes. So sikutaka kupoteza muda mwingi sana. Nilikuwa nataka nipate kidogo ka maji cha kunywa, niweke na mafuta, lakini cha msingi sana kwenye road trip bwana, huwezi kwenda moja kwa moja bila ku refuel. Refuel stop ni lazima. Kama unafanya trip ya saa 11, petrol sio option, ni ratiba. Lakini sikupoteza muda mwingi sana hapa. Nilienda moja kwa moja petrol station, pale petrol station wakiwa wanajaza mafuta. Mimi nikaenda pembeni kidogo, nikachukua maji pamoja na energy drink kidogo, ili kidogo pate energy na focus, maana kuendesha pikipiki umbali wote huo bila focus. Na nilikuwa naiogopa sana barabara hii ya kutoka Makambako kuelekea Iringa, kwa sababu ni barabara ambayo iko very very busy, ina magari mengi, kuna aina zote za madereva utakutana nazo huko, na pikipiki ni kitu kidogo sana, ngumu sana kwa dereva. Mimi mwenyewe ni dereva wa gari, na kusema kweli kama unaviona hapa, most of the time huwa na overtake kulia, upande wa kulia, kwa sababu hakuna dereva wa gari ambaye ana focus kuangalia upande wa kushoto. Nadhani wakiendesha pikipiki wengi hawalifahamu hili, lakini hakuna dereva yeyote ambaye, most of the madereva ni kuangalia kushoto, kwamba unataka kuangalia nyuma nani anayekuja, ni ngumu. Sioga tuna focus sana sana kulia, na ndio maana bodaboda au pikipiki ikiwa ina overtake upande wa kushoto ni hatari, kwa sababu dereva akili yake haijafocus kabisa na kioo cha kushoto. Yeye anaangalia kioo cha kulia kwa sababu ndio kinamuonesha gari na anataka kumpita. Lakini most of the time akitaka kukata kona ya kushoto ndio atakapofocus na kioo cha kushoto. Hii ndio Makambako. Malori huku ndo nyumbani, mabasi hapa ndo nyumbani. Na kama nilivyowaambia, overtake kulia. Overtake kulia, na nikiwa na overtake kulia, kama nikiwa dereva hajapay attention, na washa taa, kwa sababu honi yako hatoisikia. Unamwashia full light kidogo ili at least akuone. Hapa tunaendelea kuingia Makambako. Makambako ni pazuri sana. Pako pamechangamka sana kuliko hata mtu anapofikiria. Hapa sasa nikasema ngoja niingie kituo cha mafuta, nikaongeze petroli kidogo, kwa sababu pikipiki ilikuwa inakaribia kwenda kwenye low petrol, yani mafuta machache sana, na sipendi kusafiri kwa hofu. Range anxiety siitaki. Na nilijisahau hapa kidogo, nikaziba pikipiki, lakini ibidi niwashe tena haraka kwa sababu hautakiwi kuizima ili ipoe haraka, chuma chake kitaganda na utaloki nje. Na straight baada ya kujaza mafuta sasa tunaelekea zetu wanakuita Mafinga. Mafinga si mbali sana, na hapa ndo naingia kwenye ile njia ambayo mimi inanipa hofu. Lakini cha ajabu, nilivyoingia katika hii njia ya kutoka Mafinga kuelekea kutoka Makambako kuelekea Mafinga, hii njia ni nzuri sana. Nilivyokuwa nikitembea nilikuwa najaribu sana kukaa kwenye hii lane ya kushoto ili kuepuka mkanganyiko na magari, kwa sababu akili yangu ilikuwa inanifanya nijihisi kama nipo kwenye gari, lakini kama nilikuwa si overtake wala sina mwendo mkali, nilikuwa nakaa zangu kushoto. Lakini kila nikitaka ku overtake lazima ni overtake kulia. Kama mnaviona kutoka Makambako kuelekea Mafinga bwana, hali ni ile ile kama ukiwa unatoka Njombe kuelekea Makambako. Miti, mashamba ya miti, na mimi ni mtu ambaye napenda sana nature. Yaani napenda sana kukaa sehemu kama hizi kwa sababu ya kuna ile calmness na kuna ile hali ya hewa, sio hali ya hewa, harufu hata ya hewa inakuwa iko tofauti. Sehemu ambayo ina miti pamoja na uoto mwingi inafurahisha. Kama unavyoona hapa, nakaa kushoto nje kabisa ya mstari wa njano, ili hata kama mtu anatoka huko, kwa sababu najua mimi mwenyewe nikiwa naendesha gari niko speedi 170 160, halafu wewe uko 60, ni hatari, kwa sababu mimi reaction time yangu na reaction time yako haziwezi zikafanana. Kwa hiyo jitahidi kuachia watu njia. Ilipofika mida ya saa 4 nadhani, saa 4 asubuhi kutoka saa 12 Songea, nilikuwa nimefika Mafinga. Hapa tunapopaona ndipo naanza kukaribia kuingia Mafinga. Barabara ilikuwa rafiki, sio ngumu sana. Na bado
inakuweka macho wazi kidogo. Ya, hii ndio Mafinga. Na nilipofika Mafinga nikarekodi nikiwa napita stendi yao. Kama kawaida unavyoona, speed yangu nilokuwa naitumia ilikuwa ni speed maximum kabisa, sikutaka kuzidi speed 80. Kwa sababu nikizidi speed 80 hii pikipiki inakula mafuta sana. Kama watu ambao wanafahamu kidogo ufundi au wanaelewa technical wise kwenye masuala ya namna injini inavyofanya kazi, hizo pikipiki ndogo, unavyozidi kwenda kwenye speed kubwa ndivyo unavyozidi kutumia mafuta, lakini cha ajabu ni unapoteza mafuta tu. Kutembea katika ile efficient range ya highway vizuri, yani kutaka kutembea vizuri kwenye highway na mafuta ende vizuri kama ninavyofanya mimi, ni vyema usizidishe speed 80. 80 inatosha kabisa kwenda na kufika unapotaka. Na ndio maana hata ukiangalia malori mengi kidogo walipewa maximum speed ya 80 kwa usalama wao wenyewe, mzigo wao kwa barabarani, lakini pia ni mwendo ambao unakutoa kokote na kufika sehemu yoyote nyingine kwa usalama pasipokuwa na shida. Hii ndo Mafinga jamani. Hapa ndo bus stand yao. Shughuli za kawaida za stand utazipata hapa. Watu wanasubiri daladala, wachuuzi wanapiga kelele za bidhaa. Mafinga pia ni sehemu ambayo inajulikana kwa misitu ya miti na kupandwa kwa zile pine trees. Ukiwa na muda zaidi, hii ni sehemu ya kusimama kabisa. Lakini leo ratiba yangu ndio ilikuwa boss, kwa hiyo nikanyoosha moja kwa moja, sikuhitaji kuongeza mafuta. Nikasema niitafute Iringa. Na Iringa kutoka Mafinga si mbali sana. Ni si mbali sana kutokana na barabara yake ni nzuri. Alafu barabara ya kutoka Iringa mpaka unafika Makambako jamani ni pana sana. Inakupa wigo mkubwa sana wa kuweza kujiweka katika sehemu ya usalama. Kama unavyoona upande wa kushoto lane ambayo inakuwa ni kama extra kwa ajili ya watu wengine ni kubwa sana katika hii barabara. Nadhani kwa sababu barabara international inapitisha magari makubwa. Sasa hapa tunakaribia kuingia Iringa. Na hii ilikuwa kwenye mida kati ya, kama sikosei, ilikuwa ni kwenye saa 7 nadhani. Yes, ilikuwa ni mida ya saa 7 ndio nilikuwa naanza kuingia Iringa. Hapa ndo kashup kanaanza kupata drama kidogo. Ukiwa unaingia Iringa bwana, kuna haka kamlima. Haka kamlima nikarekodi, kalikuwa kanapandisha. Unajua Iringa ni kati ya ile miji ambayo ni ya Highlands, ambayo ina karakta yake baridi kidogo. Majengo ya zamani kikoloni yamechanganyikana na maisha ya kisasa. Lakini ukiwa unaingia Iringa, ukiwa unatokea Mafinga, kuna haka kamlima ambacho mimi kila siku huwa najiuliza, kwa nini Iringa lazima ukiingia upande haka kamlima? Haka kamlima ni kakali sana. Na kwa mtu ambaye hajawahi kufika Iringa, nadhani Iringa mji wake uko juu, kama umejengwa juu ya mlima. Kwa hiyo ukiwa unaingia Iringa unapanda mlima, na sio mlima wa kitoto, ni mlima mkali sana. Kama hapa ukitizama, nilikuwa najaribu kupata picha uone bonde la kule nilipotoka. Ni chini, ni mbali sana. Kule chini unapoona barabara ni kule nilipotokea. Kwa hiyo tunapoingia Iringa tunapanda mlima. Literally unapanda mlima kuingia mjini. Na niwape sifa Iringa. Iringa ni moja ya miji safi sana. Kwa kweli kama unapotizama hapa, Iringa inajitahidi sana kwa usafi. Yaani ukifika Iringa unaona kabisa kwamba ni watu ambao usafi uko kwenye nature yao. Sijui watasemaje wakazi wao hapo, kwa sababu wanasemaga nabii hakubaliki nyumbani, lakini kwa nilichokiona mimi, Iringa ni sehemu nzuri, na naona watu wanajitahidi kujenga majengo ya kisasa. Hizi barabara walizozitengeneza 4 lanes zinavutia sana hapa mjini. Hakuna msongamano kama nilivyokuwa naelezea, majengo ya kizamani na majengo mapya yamechanganyikana. Na kuna barabara baada ya roundabout pale, nikifika nitawaonyesha. Ukiangalia mkono wako wa kushoto kuna majengo mazuri sana. Sasa sijajua kama ni ya Kihindi au ya Kiarabu, lakini yamepewa architecture ya uzamani uliochanganyikana na upya. Kama nilivyoambia, Iringa hakuna foleni. Iringa ni mji ambao kokote unapotaka kwenda utafika kwa wakati. Nadhani labda ni nyakati nilioipita pia, labda ilikuwa ni nyakati ambayo barabara haikuwa na songamano mwingi kutokana na muda, lakini hii ndio Iringa. Na hapa ndio Iringa center kabisa. Nadhani hii ndio roundabout yao kuu. Sina uhakika, lakini nadhani kwa sababu nikipita lazima nipite hapa.
na hapa sasa ndio tukakata kona ya kwenda kuanza kutoka nje ya mji wa Iringa. Hii barabara inaelekea Dodoma. Lakini best moment bwana haikuwa milima wala mji kupita Iringa. Unaona pikipiki hapo mbele, huyo bwana ni mkulima. Sasa sijui kama alikuwa na kiu ya mashindano au ile tu adrenaline, baada ya kuona nimempita aliamua sisi tunashindana bwana. Akaanza kukimbia kando ya barabara kama vile yupo kwenye Olympic finals. Yule mzee bwana anakimbiza pikipiki vibaya mno. I tried keeping up with him, nikasema mkojojo, kuna muda ego inakushika, unataka ushindane na mtu. Lakini nikaona huyu mzee anatembea kiasi ana exceed hadi speed 110. Nikasema kwa bajeti yangu ya mafuta, kwa kweli ngoja nimwache aende tu. Kwa sababu energy aliyokuwa anaitumia yeye ilikuwa ni top tier. Na tulikuwa tujui tunashindania nini, lakini spirit ya ilikuwa kwa kweli 100% ya huyu mzee. Na hapa taratibu tumeshatoka Iringa, na unavyoziona hizi kona, kwa kweli hizi kona ukiziona ujue unakaribia kuingia sehemu inaitwa Nyang'oro. Nyang'oro bwana, kuna hizi ukiwa na pikipiki hizi kona unaenjoy sana, lakini inabidi uwe makini sana kwa sababu unakata kona unahisi kama upo katika GP. Yani kulingana na speed yako na kona inapokuwa ni kubwa, kuna namna ambavyo unaona kama pikipiki inataka ilale. Na hapa ndio tunakaribia kuingia Nyang'oro. Nyang'oro bwana sio mlima maarufu, lakini kwa sisi ambao tunaishi Dodoma tunaitumia hii njia sana. Nyang'oro naweza nikasema ni njia hatari hata kuliko Lukumburu. Lukumburu ni papana sana. Kumbuka Lukumburu niliwaambia haina maajabu sana ukiwa na pikipiki, lakini hapa hii kona ya kwanza itizame tunavyoingia Nyang'oro. Hii ni kona almost ina mita karibuni 200, kona tu unalala, naona kama hakuna unalala pikipiki, unakata kona tu. Na ina kona kali vibaya mno. Kwa hiyo hii sehemu sio ya kufanya mbwembwe. Sio sehemu ya kufanya mbwembwe, lakini ni sehemu ambayo pia inabidi usimame uangalie mandhari, kwa sababu bonde lake lilivyokaa halina miti mingi sana kutokana na uoto wa asili wa kanda ya kati, lakini hili bonde lina view nzuri sana. Nzuri sana. Na kama mnavyoona hizi kona ni kali guys. Na sio kona ambazo unakata afu una straight, hapana, ni unakata kushoto. Ukimaliza kukata kushoto unapata ka straight, kama hapa napata straight kidogo, baada hapo unalamba tena kulia, kushoto kulia, yaani ni kushoto kulia. Hiyo ndo Nyang'oro. Na usipofanya mchezo kuwa makini hapa kuangalia anayekuja mbele yako au kukaa upande wako, unaona bonde linavyovutia hili. Yaani sikupata perfect view, lakini hili bonde ni zuri. Sasa usipokaa upande wako, usipokuwa makini kwenye kuendesha hapa, utakutana na basi mwenzako kona ameikosea kuikata, atajaa mpaka upande wako. Kwa hiyo usifikirie sheria za barabarani zitakulinda katika nyakati ambazo kuna bahati mbaya au kuna mtu amekosea. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini, kaa upande wako, tembea mwendo, kuwa aware na mazingira yako. Hizi kona ni kali. Hii pikipiki hapa kuna muda nilikata kona mpaka unaona nimehama mpaka upande nimeingia katikati, na hiyo ni speed ndogo tu. Sasa fikiria ukiwa na gari na hii ni pikipiki. Huu mlima una kona kali kupitiliza. Na kudos kwa wafundi waliotengeneza. Quality ya hii lami ni nzuri, na wametengeneza barabara hii wakiwa wanamuwaza kila mtu kishoni kwao. Sehemu ya kuescape ipo, sehemu ambayo itakupa wiggle room kidogo kama mtu akikubana ipo. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu yoyote ya mtu kupata shida sehemu hii zaidi ya uzembe. Kwa ni sehemu ambayo inabidi uitolee macho, uwe makini, punguza mwendo kama ni gari, kwa sababu sehemu za kukimbia ziko nyingi, lakini sidhani kama hii ni moja ya sehemu za kukimbia. Hii ni sehemu ya kwenda taratibu, na kama ukiwa unaenda taratibu, enjoy the view. Baada ya hapo tukapita Mtera, lakini sasa Mtera pale hauruhusiwi kurekodi. Nikaanza kurekodi hapa nikiwa natoka Mtera, na pikipiki ikaniambia, "Oya, mafuta haya yanatosha kweli kutoka Mtera mpaka Dodoma?" Na simu yangu ikakata chaji. Earphones zangu zikazima chaji. Kwa hiyo huu mwendo nilikuwa natembea hapa ni kibubububu, na sipia injini tu, na simu ndo nilikuwa namalizia kama 5%. Nikasema hizi 5% acha ni rekodi tu kwanza kipindi, kwa sababu sina uhakika. Power bank yangu imeisha chaji, sina namna ya kuweza kuboost chochote kile. Lakini nikawa na plan, nikifika Mpunguzi nitasimama hata kwa nusu saa, ni chaji simu, ni chaji na earphone, kwa sababu nipate at least nguvu kidogo ya kuweza kumalizia trip yangu moja kwa moja mpaka Dodoma. Kwa hiyo hapa, baada ya hapa nilifika Mpunguzi,
chaji simu kidogo. Hii ni saa 12 kasoro, nikawa naingia Dodoma Mpunguzi. Hapa nilisimama Mpunguzi kama nusu saa. Baada ya hapo nikaanza kuelekea Dodoma mjini kutoka Mpunguzi. Hii ndio roundabout mpya ambao kuna njia walioitengeneza ambao nadhani ndio ring road. Hii ndio roundabout mpya kubwa, nadhani bado hawajaipanda miti maua, lakini hapa panaitwa, sina hakika kama Mpunguzi ni nyuma sana, lakini sidhani kama mpaka hapa ni Mpunguzi. Lakini hapa sasa naweza nikasema rasmi tumeingia Dodoma, lakini sio Dodoma mjini, maana Dodoma mjini bado kama kilomita 20-15. Jua lilikuwa linazama na ilikuwa linanikera kwa sababu lilikuwa liko mbele ya macho yangu na sikubeba miwani yangu ya jua. Kwa hiyo lilinikomesha hapa kidogo. Nilikuwa mpaka natamani lizame tu kwenye mlima ili nipate kuangalia vizuri mbele, lakini anyways tuendelee na safari. Kama kawaida speed yangu ni ile ile, sikuongeza wala kupunguza 80, stick on it. Kwa makini, kaa pembeni ya barabara pisha magari yaende. Usiwe mbabe wewe, mtu anaweza kusukuma na asifanye chochote kwa sababu hakuna aliyewashuhudia. Kwa kuwa makini, jijali. Hapa tunapiga katika kona ya Bihawana na tunaingia rasmi Kikuyu. Hii bumps kuiona ikaivaa. Okay. Hapa sasa rasmi tumefika Dodoma. Naweza nikasema safari haikuwa ya kuchosha. Mafuta nilifika nayo, sikuongeza mafuta pale Mpunguzi. Nilikuja na mafuta yangu yale yale. Nadhani pikipiki nilivyokuwa nimeipaki pale mlimani, na huyu ndio mimi. Nilivyokuwa nimeipaki pikipiki yangu mlimani pale, ilikuwa imenyanyuka, kwa hiyo tanki likawa linanipa force reading. Kwa hiyo haya ni mafuta yangu nilofika. Na naweza kusema kwamba hii video sio advertisement ya kampuni hii ya pikipiki. Hapana, ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukifanya siku nyingi. Nikasema lazima nikipata nafasi siku moja nitasafiri umbali mrefu sana na pikipiki ili niweze kuangalia views, napenda sana adventure travels. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho hata kama ni wewe unatamani kufanya kitu chako, sio lazima uombe ushauri kwa watu, bwana nifanye kitu fulani. Hapana, kama ni kitu ambacho unakipenda, panga, calculate, fanya service ya chombo chako. Sio lazima iwe safari, chochote kile ambacho unataka kufanya, ambacho unaona kabisa ukiuliza utapewa majibu yaliyojawa na hofu. Hapana, fikiria mwenyewe. Hapo side mirror yangu bwana, hiyo upepo ulipiga sana mpaka ikalegea. Kwa hiyo nitatafuta fundi atakaza kichwa kikati. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu tumefika salama. Hii ni Dodoma. Msisahau kuchase your passion, msisahau kufollow kile ambacho kitakufurahisha. Hii ni SGR, Fahari ya Dodoma. Stendi yetu ya treni ya umeme ndo significant indicator ya kwamba umeingia Dodoma rasmi. Kwa hiyo masaa 11 na dakika 45 nilitumia kutoka Songea mpaka Dodoma. Vituo ambavyo nilishuka kabisa na kusimama, nilisimama pale Makambako kujaza mafuta na kula kidogo, na pia nilisimama Mpunguzi kwa ajili ya kuchaji simu. Kwa hiyo ndo trip yetu jamani, ya kutoka Songea mpaka Dodoma ndani ya siku moja. Safiri kwa umakini, safiri taratibu, angalia mazingira yako, inawezekana. Pia zingatia chombo chako. Kitu kingine, sikubadilisha oili, sikubadilisha plug, sikufanya service yoyote. Ilikuwa ni direct safari ya kusafiri tu moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa na imani na chombo changu na fundi wangu. Tuendelee. Siku nyingine tutaamua tuende sehemu gani. Nadhani nitapata trip ya kwenda Dar es Salaam. Nitajaribu kwenda tena na pikipiki niangalie njia ya Dodoma ina changamoto gani. Anyways guys, thank you for watching. Video ilikuwa ni ndefu, lakini kama umekuwa interested, asante kwa kuwepo.